They keep on disarranging things, you know. And if they are not there, we go to the children's shop. Are you going to move your shop? The boy doesn't get to find me. Angaliba. So Angaliba, you like to spend a good time there, sir. Where do you go now, ma? You don't like a cage. You are doing good. Viatu ziko hapa. Angalia hapa kama ziko na zile hizo ni kubwa. Ika kwa za lava, hizo ni vya lava. Wewe unapenda viatu kama hizo. Chukua zile viatu cheapest.